uko active kama vile mwenzako mtua. Mimi. Wewe hapo. Mimi siko active. Hauko active. Mimi hapa nyumbani nataka watu proactive. Kama vile mtua amefanya. Ah, mtu afanya nini mpaka yeye akuwa productive, mimi sahihi productive. Mtu amefanya mambo, yamekuwa mambo. Afanya nini? Una habari? Mtu amefanya bidii, analeta diamond hapa kwangu nyumbani. Diamond platinum. Diamond platinum, huo ambao unamjua huo. Yaani mtu alikuwa akiniambia kweli. Eh, wewe ndo wazubaa hapa. Basi mimi ninaambia kadhalika mbe ni mzaa tu. Ah, ile diamond waje hapa. Nakombea waje hapa nyumbani. Wewe zubaa hapa. Hata yani chikuzee hapa kwa meritini hapa wewe kushinda kuleta hapa. Msaji tusianzane. Sinakombea ukweli mimi. Wanaambia ukweli gani? Wewe mbona hujamleta huyo chikuzee hapa meritini? Sasa mimi na wasanii wapi na wapi? Na mimi na wasanii wapi na wapi? Kwa sio kusikia ukiimba nyimbo za DJ Koko huko ndani wewe. Sasa kuimba ndo kuleta msanii? Ah, basi mlete basi DJ Koko hapa nyumbani. Jamani bosi. Washindwa pia. Sasa nisikilize. Kwanza It's finished.